Gharama za mradi huu Mheshimiwa Waziri kwa awamu ya kwanza ni bilioni 3.071. Kati ya fedha hizo ni gharama za ujenzi ikiwa ni shilingi bilioni 2.8. Gharama za ujenzi wenyewe na mhandisi mshauri shilingi milioni 222 pamoja na VAT. Mheshimiwa Waziri, vyanzo vya fedha vya mradi huu vinatekelezwa kwa kutumia mapato ya ndani kwa mfumo wa Alternative Project Financing APF kati ya halmashauri na benki ya NMB. Mheshimiwa Waziri, kiasi cha fedha kilichopokelewa mpaka sasa, hadi sasa Mheshimiwa Waziri, mkandarasi ameshalipwa kiasi cha shilingi bilioni 1,348, ambapo kati ya hizo shilingi milioni 124 ni kwa ajili ya mhandisi mshauri. Mheshimiwa Waziri, njia ya utekelezaji wa mradi huu ni kwa kumtumia mkandarasi. Aidha, Mheshimiwa, utaratibu wa kumpata mkandarasi hutumiwa kwa kutumia mfumo wa NeST, ambapo mkandarasi AMJ Global Multipurpose Contractors Company Limited wa sanduku la posta 1131 Dodoma alipatikana na ndiye anayeendelea na utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikiri kasi ya maendeleo yaliyopatikana wakati wa Rais wetu Dr. Samia na mbunge wa jimbo hili, wamefanya kazi kubwa sana. Tupige makofi mengi sana Mheshimiwa Mbunge. Tupige makofi mengi sana Rais Samia. Ninawapongeza kwa sababu mnichagua mtu mahiri mwenye uwezo mkubwa wa kuwaletea maendeleo wanashule. Mbunge huyu mimi namfahamu. Nimefanya naye kazi nikiwa kwenye muhimili wa mahakama. Wakati huo nilikuwa hakimu, naibu msajili, nilikuwa katibu wa jaji kiongozi Tanzania, yeye alikuwa kitengo cha TEHAMA. Kwa hiyo ninafahamu uadilifu wake, ninafahamu uzalendo wake kwa wananchi wake. Lakini nyakati zote amekuwa akipigania maendeleo yenu. Wakati wake ndio imepatikana stendi hii. Na mimi ninaelekeza stendi hii kamiliki haraka iwezekanavyo, isichelewe. Hawezi pia waziri hapa tena wa TAMISEMI akaweka jiwe la msingi na stendi ikachelewa. Lakini sina mashaka hata kidogo na wakandarasi wanaofanya kazi hii. Ninaamini mchakato wa ukamilishaji wa stendi hii utakuwa ni wa haraka zaidi. Kwa hiyo tunataka stendi hii kamiliki. Lakini niangalia majengo mazuri ya halmashauri kule, yanapendeza sana. Hongereni sana wananchi. Na hiyo ndio kazi nzuri ya kuchagua mbunge anayetetea maslahi ya wananchi. Kwa sababu ukiona mambo makubwa haya yanakuja, si kwa bahati mbaya. Kwa sababu wabunge wako wangapi? Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz. Lakini Instagram tunapatikana Chunya_official.